tumweke mtu wa aina hiyo. We thank God this man has history. Amen. Huyu ana history ya miaka. Bila amefika hapa, hajafika government. And that is why we are courageous. And we are as bold as lion to lay hands on him. It's not an office. Tumekaa na yeye. Tumekaa na yeye, tumemjua, tumeona huduma yake, tumeona imani yake, na tunamuelewa kwa kila njia. Amen. So an office is somebody whom we cannot afford to ordain ama kumwekelea mikono. Na mwisho kabisa, the must, ya mwisho, 17. He must have a good report from the outsiders, lest he falls into reproach and get into the devil's snare. Hiyo Kiswahili sijui mwangi. Hii ni kusema nini? He must have a good report from the outsiders. Hawa na sifa njema. Ili asianguke katika reproach. Reproach ni nini? Si mtengo reproach. Yeah, aibu. Na kwa ajili ya aibu, aangukie mtego wa shetani. You know how reproach works like. Mimi nimeweza kuingia katika several reproaches in life. Let me confess. I am a very honest man and a very frank. Na nikijikuta kwa reproach, I take the earliest opportunity to speak to somebody. Ninamwambia niko na shida hii na hii na hii na hii. Maana ninajua reproach inaenda kukukojea pale mbele. Na wakati utafika hapo mbele, italipuka kama mbogu ya Al-Shabaab. Na wewe kama haukuyando, when it was in darkness, itakulipua na itakuharibu kabisa. Hiyo ndio nasema utaangukia mtego wa shetani. Na hapo ndio naona watu wengine wanatangazwa kanisani. Na akitangazwa kanisani, anasema hai, kwa maana nimetangazwa na nimeitwa msherati. Na mimi si msherati, sinifanye msherati kabisa. Mashetani 1,000 wanasimama na kuambia, why don't you do that? Kwa sababu kumekuwa na hiyo reproach. You must start and resist the reproach of the devil. Otherwise, if you buy it and accept it, that is your end. Hata kama askofu, ukiwa askofu, utakutana na so many approaches. As long as reproaches. As long as you are in the world, you are not yet in heaven. You are not yet in heaven. Remember, you are not yet in heaven. Utakutana na so many reproaches, singine sitakuwa false propaganda ya watu, na ukisikiliza sauti za mapepo, you will cease to be who you are, and they say, kwa ajili ya niaba ya ile wameniona, let me now come out and be like that. Hiyo ndio ya mwisho na ni ya muhimu kwa watumishi wa Mungu. Never be discouraged. Whatever situations you find yourself, be like Martin Luther, ambaye siku moja alisema, if you are going somewhere, make sure you are in front. Na njia yoyote ambao utaitumia, make sure you continue to go. If in case you find you do not have means to go, then use your legs to go ahead. Never decide to look back. If you do not have legs, make sure you crawl with your body going ahead. Kama itahitajika wakati huo. Mtu wa Mungu hakuna wakati ambao atampatia nafasi shetani ya kurudi nyuma ama kuacha safari.
No matter the magnitude of the reproach, you must keep going, keep going until you reach heaven. Amen. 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 Because heaven will not be determined by what people say, or what people think, or what people speak about you. It will depend on what the Bible says and what God knows about you. Amen. Kwa hivyo mtu ambaye hajapitia katika reproach, ni rahisi sana aende motoni kwa ajili ya kitu ambacho akiko, which is actually not there. Na usikimbilie mambo. Ukiamua makesi, maana sasa umeingia kwa ulimwengu wa makesi. Sasa umeingia kwa ulimwengu wa makesi. Ukiamua makesi, usiamue kwa haraka. Usiamue kwa haraka. Hata jaji mzuri anasikiliza kesi, na akisikiliza yote, anasema kama sasa tuko tarehe 17 mwezi wa 9, anasema hii kesi mkuje uamuzi wake tarehe 5 Januari 2017. Maana hapa katikati kunaweza ibuka kitu ambacho kitasaidia katika uamuzi wake. Kwa hivyo be very slow to make judgments ya mtu yeyote. Hata yule ambaye unaona hafai, give time. After all, time is the best judge. Give everything time na Mungu atakubariki. Thank you very much. Umejibu maswali yangu vizuri. I want to congratulate you. Umejibu vizuri. Asante mama. Mungu akubariki. Ningependa sasa ofisi yangu mkuje hapa mbele, kwa maana ni saa ya kumsimika huyu kuwa askofu wa Bungoma County. Changes of County Bishop. Ndugu mpendwa Richard Kiyo. Michael. Okay. Nikielewa kwamba Bwana wa mafuno amekuita na kukuweka shambani mwake ili umtumikie na kuwahudumia watu wake, na kuangiza siku hii ya leo mbele za Mungu na mbele ya kanisa unalolihudumia, kushika kwa dhati mwito wako na huduma yako ya bishop. Kutokana na hayo na kuangiza kuongoza FGCK Bungoma Teso katika kutoa uongozi kwa kaunti kulingana na Biblia, kulingana na katiba, miongozo na maamuzi ya ngazi ya juu, ukishirikiana na ofisi ya kaunti ili kuhamasisha na kuhakikisha kazi ya injili inaendelea. Na kuangiza kudumisha roho ya uwiano na umoja katika kanisa, makanisa ya Local Church Assembly katika kaunti ya Bungoma na Teso. Na kuangiza kama msemaji wa FGCK Bungoma na Teso County, utakuwa ukiwakilisha kaunti katika ngazi zote za uongozi wa kanisa, jamii na serikali. Na kuangiza kama mdhamini wa kanisa, utakuwa utatakiwa kulinda na kutunza mali zote za Full Gospel Churches of Kenya Bungoma / Teso County. Kama kiongozi mwangalizi wa kaunti, utatakiwa kusuluhisha mizozo na kudumisha maadili mema ya kanisa. Utatakiwa kusimamia wachungaji wote wa kaunti yako na kuona kwamba wamepelekwa
there's a need for that. Sio majivuno. Utatakiwa kusimamia wachungaji wote wa kaunti yako kuona kuwa wamepelekwa chuo cha Biblia na masilahi yao yameshughulikiwa na local church zinazohusika. Utatakiwa kuhakikisha kwamba miongozo ya kazi katika kaunti imeungwa na kutekelezwa ipasavyo. Utatakiwa kusimamia elimu safi, sound doctrine, katika kaunti na kuona mafundisho ya neno la Mungu yameendeshwa vyema. Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo akubariki katika wajibu huu wa uangalizi wa kaunti ya Bukoba stroke Teso kwa niaba ya uongozi na national na Western Region. Mimi kama general overseer ama presiding bishop ningependa kukuuliza utafanya hayo. Wapi microphone? Watu wangetaka kusikia. Je, utafanya hayo? Nitafanya hayo, askofu. Thank you very much. Kama utafanya hayo, basi tutaweza kuweka sahihi zetu. Askofu aliye juu yako ameweka sahihi na mimi pia nitaweka sahihi kwa maana umejibu mbele ya watu ya kwamba utafanya hayo. Amen. Mimi Michael Kiyo nimefurahia Bishop wa Western Region na ofisi ya National kwa kuniteua niwe County Overseer Bishop wa FGCK Bungoma Teso County. Nimefurahia ofisi ya Region kwa kuidhinisha uteuzi wangu, na hivi sasa mbele za Mungu na Bwana wangu Yesu Kristo kutii uongozi uliopo wa FGCK Western Region chini ya mashauri ya Regional Overseer. Ninaahidi kushiriki katika mikutano ya uongozi wa kuchangia kikamilifu uongozi kulinda na kutetea kanisa la Mungu katika kaunti na kuwafikia wasiofikiwa na injili. Niko tayari kukabiliana na wajibu wa ofisi hii kwa uaminifu na kwa haki. Naahidi kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote. Ee Bwana Yesu Kristo, nisaidie.
pigia magoti nini watuletee hapa. Iko hapa. Hapana, hii uwezi kuipigia hapo. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo, maana tutakuwekea mikono kukiwa pande hii. Okay. Uwekee hapo. Sasa ninawauliza mnyenyekee mbele za Mungu, mpige magoti, tuweze sasa kuweza kuwaombea. Wawekee mkono. Maaskofu wa region, bishop, senior arao, kuja. Kanisa, tusimame. Tunapomwombea, mwombee yeye pia baraka za Mungu. Mahali ambapo ameingia, si watu wote wamefurahi. Ni wale tu wanampenda, ndio wamefurahi, kwa hivyo anahitaji maombi yetu sana. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, uliyemwona Bishop Michael Kiyo akiwa tumboni mwa mama yake, na ukamteua na ukangojea wakati wake ufike, na sasa wakati umefika bila kutaja yaliyotokea nyuma. Mungu mtakatifu, umetutuma sisi kama manabii wa siku hizi, kama makuhani wa siku hizi, viongozi wako ambao wanahudumia kizazi cha sasa. Tunataka kuomba huyu mtumishi wako ukambatie upako wa kuongoza kaunti hii, na upako wa kupeleka injili mbele. Ambatie huduma inayopita mipaka, beyond, Mungu mtakatifu, ninamkabidhi huyu mikononi mwako. Huduma hii ikaweze kupita mipaka, kuingia nchi ya Uganda, ya Tanzania, maeneo ya Afrika Mashariki, bara nzima ya Afrika na ulimwenguni kote. Mungu kamwezeshe na kumpatie upako wa kimataifa anapoendelea kuhudumu kama askofu. Mungu wa mbingu kamfungulie njia na baraka zako, na ukamwezeshe, ukamshindanie vita vyote vinavyotokana na uongozi, vita vyote vinavyotokana na fitina, vita vyote vinavyotokana na shetani. Baba wa mbinguni, ukamulinde kwazo na kumuokoa kwazo, na kuhakikisha kwamba amehudumu miaka yote uliyompatia katika ulimwengu, na mwisho kuweza kusimama mbele yako na kutangazwa mshindi na kuingia katika ufalme wa mbingu. Ni asante mfalme. Barikia yeye, barikia mke wake, barikia watoto wake, barikia kanisa hili, barikia hata hiyo kaunti yote na wote ambao wanamtakia mema. Mungu ukawabarikie na ukawatokee. Tunatangaza kubarikiwa kwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumpatie Bwana makofi. Msimame hivyo hivyo, usiketi. Tunataka sasa kuchukua wanchi huu kumumwangia mafuta kama kiongozi. Sisi kama makuhani wa sasa na manabii wa wakati huu, Bishop Michael Kiyo, tunakumwangia mafuta haya mbele ya malaika watakatifu, mbele ya watu wote. Ukawa mjasiri kufanya kazi ya injili pamoja na mke wako, katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi huyu, tunambarikisha na kumpaka mafuta katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Sasa tunaingia kipindi ya pili ambayo ni instruments of power. Sisi tunaamini Biblia ni neno la Mungu. Imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na inafaa kwa kufundisha, kwa kuonya watu makosa yao, na hata kuhukumu kwa haki. Na kama nilivyosema, hii Biblia haitaishia ulimwengu, ndio itatumika mbinguni kuhukumu watu na kuhakikisha mambo yote. Kwa hivyo sasa ninampatia hiyo Biblia akaitumie kulingana na mafundisho hayo. Alafu kanisani tunaamini pamoja na kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunaamini juu ya kuabudu katika roho na kweli. Na sisi tuko na when will you go if you do not have money? Hayo usikubali udanganyifu katika nyimbo, that is za watu na hata hizi zingine huwa anachunguza kabisa. Kuna chache kama hivi ambazo ziko pale. Kwa hivyo ni Roho atakusaidia Bwana. Basi katiba ya full gospel ndio hii. Wakati tuliambiwa na watu wengi walifikiri hatutaweza, kuna neno moja nilisema, mtu yeyote anaweza kuongoza hata nchi yote ya Kenya kama atafuata katiba ya Kenya. Na mtu yeyote anaweza kuongoza kanisa letu kama amefikia kiwango hiyo, kama atajua na kufuata hii katiba. Katiba ni hii, isome, don't assume it. Isome kila laini, na mahali utapata matatizo ya kutafsiri, unaweza kuangalia asili ya bishop akusaidie katika hiyo. Kabisa. Hii ni church seal ya Bungoma County. Amen. Hii ni mamlaka yako. Ukitaka kuandikia mtu, na hata katika serikali ya Bungoma County, walio na mamlaka pale wakiona hii ya kutoka kwa religious leader, our government recognizes church leaders. Yes. Na wataiheshimu. Kwa hivyo sasa hii ni ya muhimu sana. Ukiwa nayo, tunakupatia mamlaka, na mamlaka ndio hii. Ukiweka hiyo rubber stamp, mambo yote itakuwa sawa. Mtu akifaulu mtihani anapewa cheti. Huyu amefaulu kwa bishop wa Bungoma County. As long as this certificate is with him, and as long there is no one else with a similar certificate, he shall remain the bishop of Bungoma County. Huyu askofu
Mara nyingi sisi wa maaskofu wa gospel. Mara nyingi sisi maaskofu wa full gospel tumerudishwa kwa sherehe kwa sababu hatujafaa kola. Na hiyo nitapambana nao kabisa katika jina la Yesu. Lakini sasa kwa sasa ninataka nimpatie hii chain. At least ukiwa na hii chain, askari anayelinda atakuona na hii chain. Now, there is another token I don't see here. Where's the ring? The golden one. Hii naye kisoma katika kitabu cha Genesis, utaona wakati Yusufu aliinuliwa, aliwekwa mkufu wa dhahabu kama bishop Kio, na baadaye akawekwa pete kuonyesha kwamba ameolewa na state. Sasa huyu ameolewa na kanisa, na tunamweka hii pete katika jina la Yesu. Inua mkono wako. Activities kwa niaba ya kanisa na tunakubali. Na mama asetu naye tunataka kumweka yake kuonyesha yeye ndio mama assembly. Inua mkono wako. Mke wangu uko wapi? Kuja uweke hii. Mama County. Huyu ni mama county. Wanawake zote mnote mumtambue yeye, unless you want to get into problems. Hallelujah. Na sasa ikiwa ni saa ngapi? Saa 8:30. Saa 8:30. Sasa Afrika Mashariki, ninataka kutangaza askofu Michael Kio kama askofu wa Busia County. Tushangilie Bwana, tupige makelele, tupige shangwe. Baba yako wewe ni mgomba. Thank you very much. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuvumiliana na sisi katika sherehe ya leo. Sasa ninataka nirudishe hii kwa General Secretary aweze kutuonyesha vile tutaendelea kutoka hapa.